Baita Murume. Murume. Niaje bwana. Niko salama bwana. Uko salama kabisa? Pio. Maisha inakupeleka aje? Mimi niko sawa tu. Niliacha tu na mdogo wangu tu. Yule manzi wako mambo inaendelea aje? Uliachana kitambo. Uliachana? Sasa Valentine unainama? Nikuinama tu. Bwana, uwezi toka January kwa pesa, shida ya pesa, alafu kuja hapa tena shida ya mapenzi. Niliambia Mungu tu nikipata hii nimetosha. Ukiza hii na represent manzi. Hai hapana. Hai lakini mzee kutoka uniache taabu zenye nimepitia. Ngoja kidogo nikuambie sasa. Nasikia. Ngoja niume hii. Leo asubuhi, sema leo asubuhi. Leo asubuhi. Nikiwa natoka nyumbani. Si unajua kala kanja kupita pale kwa msitu? Kala kana kuanga huko. Pale kwa mikora bwana. Pale kithura indogo. Nikapitia hapo. Nikakutana na mikora. Moja akafanya hivi. Nikasema mimi nikuisha. Pole bro. Nikaya kongeta. Si unaona vile nakaa huku leo? Wewe kana walikuumiza. Murume bwana. Wewe kongeta? Sina kitu. Yes nini niibiwa? Bro acha bana. Hakuna kitu nakuanga nayo. Umejua aje? Ai bro si tunaishi naye. Haki? Ai acha sasa. Lakini watu si wajinga. Si wajinga? Unajua aje? Ai. Lakini bro? Niaje. Hawezi kosa kitu ya kuniibia. Ai walikuiba nini? Nikwambia ni nini? Ngoja kidogo niweke hiki kidogo. Mbrana unajimwagia wewe unajimwagia kwa yule wako. Hai aji. Acha tu nikwambie sasa. Si waliniba andika chief. Mbona hawakuiba simu? Simu unajua mimi nilikuwa nimeficha. Unajua simu yangu nikienda mimi vile nafichanga yani kaa hapa. Hata wewe nakushuku. Hebu nifiche. Hapana wewe siwezi kwa nini? Hai mimi nakuanga mtu sawa bana. Kwanza ni wa huko. Lakini niko huko lakini siko mbaya huko. Sasa mbona chaje kimefanya nikuita tuchani hapa? Ngoja kidogo nikwambie ni nini. Nasikiliza. Unasikiliza? Bro hii ni yako. Hai asante. Karibu. Naona iko sawa. Lakini usimeata. Uma hapo. Sasa bro kuna hii sababu tumepewa hapa na mwalimu. Imenipeleka weekend mzima. Aje bana, ungenipigia. That's why nimekuita. Sasa, hebu angalia inaitwa calculus. Hebu sema calculus. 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 Wewe mbrada spelling ujui? Ai, hapana bana. Hata ukishika spelling na sawa utashika kunionyesha aje? Hiyo ninakuanga sawa. Unakuanga sawa? Before tuanzie, hebu niweke wimbo tu tunakula wimbo na jua mimi napenda kufanya hesabu na wimbo. Murasi nimetupa simu. Nimetupa simu bwana. Nimeenda wapi? Uko na kirende tia hapo Murume? Nipe hiyo yako? Ndio hii iko na kirende. Hebu niweke namba yangu. Simu tu. Nipige hiyo simu nipige simu tu. Bwana unatumia ka Telecom? Telecom unajua ndio inakuanga my best. Maisha yako mu range? Bwana. Unajua ni kirende tunanga? Ndiyo safari kama wamekuwa wakora. Wamekuwa wakora? Nasikia inaitana? Hebu, sikia nani ataitika? Inaitana hapa? Ni hapo? Hello? Ni aja bro. Ni wami wakota simi yangu? Hai hapana. Hebu ngoja kidogo naitafuta nikipata nitakupigia. Sawa. Hai bwana. Sasa hiyo simu imeenda wapi? Wewe nakwambia vile nilipigwa ngeta alafu umenipiga ngeta umeniiba simu. Hai hapana. Aje sasa? Simu ilikuwa hapa. Hebu tafuta iko wapi sasa? Kwani imeingia kwa njaa hapa? Inaonekana iko ndani ya hii njaa. Hai hapana, kuna kitu kama hiyo Murume wewe umeniiba. Hai hapana. Hata java yangu kuli tena hapana, niambia kwanza umepeleka simu wapi? Simu si ilikuwa ndani ya. Hebu piga tena, hebu piga tena. Pengine si namba yangu umeweka. Inaonekana hata mimi credit yangu imeisha. Credit imeisha? Sasa bro umeniiba simu? Hai hapana. Kwani nyinyi watu huku Meru Tech mmekuwa wezi aje? Hai sisi ni watu wazuri.